Ndiyo taswira waliokumbana nayo wafasara mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza biashara zao. Hamo, moja waadhiriwa anasimulia masikitiko yake baada ya nguo mpya alizokuwa ameagiza kuteketea kwenye kisa hicho. Tumeleta mizigo zimechomeka zote kwa store na zile mali pia zilikuwa kwa vibanda zote zimechomeka. Why is it going to start on the same so yenye iko mizigo watu wanaleta na the same day wameleta ndio mizigo inachomeka. Chanzo cha moto huo bado hakijabainishwa na wafanyabiashara hao wamelaumu maafisa wa serikali ya kaunti. Hakuna notice yote tulipewa. Na sisi tumeadhirika mara nyingi. Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Hakuna mtu ameambiwa hame pale. Wakiwa wanahama tunakuwa na meeting. Hapa kuna wajane, kuna single mothers. Kuna watu hapa ndio wanaangalia ndio tegemeo lao na kuna watoto wanaenda form 1. Msimamizi wa biashara za rejareja kaunti ya Mombasa Shadrack Ndambuki amesema suluhu ni mashauriano baina ya wadau. Hii ni ajali kama ajali zile zingine. Vitengo vyote vya account vinachunguza, viangalie chanzo chake na vile vitatetea business ya wafanyabiashara wa mitumba. Pasipo na ile maneno ya forojo, waweze kuingia kukaa chini kidiplomasia. Tutafanya harambee tutafute pesa kuwasaidia kujijenga tena. Mkasa huu sio wa kwanza. Swali ni je, mzozo baina ya wachuuzi hawa na serikali ya kaunti utaisha lini? Na ni je, mkondo gani wachuuzi hawa wataweza kuchukua ili kuona kwamba biashara zao zimeweza kusimama tena? Juney Karisa mbele nikiripotia darubini kutoka soko la Kongowea, kaunti ya Mombasa.